Ujumbe wetu wa leo ni making godly decisions. Making godly decisions. Yaani kufanya maamuzi ya kiungu. Na nitaomba wana media wetu, watuwekee kitabu cha Danieli. Na kwa sababu tumekuja nyumba ya Mungu, tutasoma sura ya kwanza yote. Ni mistari 21 tu, lakini ule ujumbe nao kama tutakukamilisha, huenda hautaeleweka vizuri. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehokimu, mfalme wa Yuda Nebukadneza mfalme wa Babeli, alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Yani akauvamia mji wa Yerusalemu, tuendelee. Bwana akamtia Yehokimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu. Naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba na hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashnepazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa watu mashuhuri. Vijana wasio na kasoro, ni vizuri sana utilie manani lile, vijana wasio na kasoro, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe kusoma na kuandika lugha ya Wakaldayo. Kaldayo ni Chaldeans. Huyo mfalme akawaigiza, akawaagizia wapewe chakula kama mfalme na divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mitatu ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katikati ya hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, aliwaita Danieli Belteshazar, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Tuendelee. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa ajitia unajisi. Tulia tu pale. Hadithi ya hawa vijana wanne wa Kiyahudi tunaifahamu. Kwa wale ambao wamekisoma kile kitabu, yule mfalme ambaye tunamuita Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babiloni. Kwa hivyo, kwa sababu ya jinsi ambavyo wana Israeli walikuwa wameenenda na njia ambazo hazikumfurahisha Mungu, basi anakampa Nebukadneza uwezo wa kuvamia Israeli na hata akavunja ama akaharibu ile hekalu. Wana historia wale ambao wamesoma wanatuambia namna gani kwamba uvamizi ule ulitokea katika mwaka wa 586 BC. That is the time Nebukadnezar attacked Israel and also destroyed the temple. Na unajua kwamba mpaka sasa wakati ule Israeli ilikuwa ni nchi moja. Lakini wakati ambapo ile hekalu iliharibiwa, nchi ama ule ufalme ukagawanyika mara mbili. Kukawa kuna Samaria upande wa juu na kuna Yuda upande wa chini. Kwa hivyo wakati tunapoongea juu ya Jehoakim, Jehoakim alikuwa kama mfalme wa mwisho kushikilia nchi ya Israeli ikiwa ni nchi moja. Sasa ikawa kwamba Nebukadnezar alipovamia Israeli aliwachukua na wana wa Israeli. For example, when Israel was attacked on Saturday, siku ya Jumamosi, uliona wale wa Hamas waliwachukua wana Israeli pamoja na watoto wake na vile. Na Babylon ama tuseme Nebukadnezar alifanya hivyo hivyo. Akawachukua na akawaleta sasa katika ufalme wake. Na
wana Israeli hawakuchukuliwa wote safari moja, bali walichukuliwa katika tuseme safari tatu. Safari ya kwanza baada ya uvamizi, Nebukadnezar alichukua wana wa kifalme na wale ambao walikuwa watu mashuhuri. Katika Kiingereza tunasema he took the royal family and the nobility, wale watu ambao ni mashuhuri. Na hawa vijana wanapochukuliwa, akina Daniel, Mishael na akina Anania, walichukuliwa kwa sababu walikuwa mwanzo wako katika familia za kifalme. Kwa hivyo hawa vijana wanne miongoni wa wengine, hatusemi kwamba ni hawa tu walichukuliwa, walichukuliwa watu wengi, lakini wale walichukuliwa safari ya kwanza walikuwa ni hao vijana ama familia ambazo ni mashuhuri. Na walipopelekwa kule katika ule ufalme, Nebukadnezar akatoa sheria. He gave a directive kwamba hawa vijana, mwanzo tumeambiwa walikuwa ni vijana wanapendeza. Hebu sikiza vile Biblia inasema juu ya hawa. Sijui kama ungeturudishia among these some from Judah, Daniel, Hananiah, Mishael and Azariah, the chief official gave them new names. I wanted that part where they describe their character. Now let us go to verse 15, if you might, because of time. Verse 15, tafadhali. Kama kwa sababu tumesoma mstari wa 4, hakuna haja kurudia, lakini sikiza vile Biblia inasema. Young men without any physical defect. Yani hawa barubaru, lazima angekuwa ni kijana akisimama anapendeza. Mwanzo lazima awe ametoka familia ya kifalme ama familia mashuhuri. Mashuhuri hapa tunamaanisha nobles. Isitoshe, lazima wangekuwa anapendeza. Handsome. Showing aptitude for every kind of learning, well informed, quick to understand and qualified to serve in the palace. Yani hawa vijana wamechukuliwa, mwanzo wanapendeza, na isitoshe tu kwamba wanapendeza katika sura, hata kwenye akili. Lazima wangekuwa ni vijana ambao wanaelewa nini kwa haraka. Sasa Nebukadnezar alikuwa anafanya hivi kwa sababu ameshinda Israeli. Amechukua wale vijana ambao wangechukua uongozi, na sasa anataka wafundishwe. He wanted them to be trained in the literature and the knowledge of the Chaldeans. Kitu ambacho ningetaka kutaja hapa, tunaongea juu ya making godly decisions. Yani tunapofanya uamuzi, tunafanya uamuzi ambao umeongozwa na Mungu. Hawa vijana walipewa wale matoashi ni ya wale eunuchs. Eunuchs, if you understand, eunuch, of course you understand. Hawa walikuwa ni watumishi wa kifalme ambao walikuwa wanafanyia mfalme kazi. Na kitu kimoja ambacho lazima amgefanyiwa, they must be castrated, because actually that is what a eunuch is. Amewapatia hawa vijana huyu bwana awaangalie, na akawaambia namna gani, kwamba uwape chakula ambacho kinaliwa na mfalme. Wapewe chakula na wapewe divai. Wewe imagine hapo ulipo, uambiwe kwamba kile chakula rais anatengenezewa na kinywaji chake utayarishiwe. Wacha tujiulize hapa, hata hapa tukaepewa mwaliko, si hapa kuna state house? Ni wangapi hapa wanaweza kukataa? Hilo usinijibu, wewe unajua ndani ya moyo wa jina la Bwana lipewe sifa. Lakini hawa vijana walifanya nini? Walimwambia sisi hatutaki kula hicho chakula. Sijui kama mwai kujiuliza kwa nini. Wajua miongoni mwa Waisraeli, hata ukisoma Kumbukumbu la Torati, ukisoma Leviticus, kuna jinsi ambavyo chakula kilikuwa kinatayarishwa. Kwa mfano wana Israeli hakuruhusiwa kula nyama ambayo ya mnyama ambaye amefariki. Kulikuwa na unclean animals. And now because these were ni watu wa mataifa, mimi huwa nafikiria kwamba Danieli walikataa kula hiki chakula kwa sababu mwanzo hawa wafalme wa upande wa mashariki walikula chakula ambacho mwanzo kilikuwa kinatolewa kama dhabihu kwa miungu wao.
So Nebuchadnezzar, of course, the food that is served on his table must have been first of all taken to their temples, offered to their God, then brought to him. Kwa hivyo Danieli na wenzake wakasema kwamba hatutakula. Danieli ni vijana. Na Mungu hata wale mashujaa wa imani wengi utapata walikuwa vijana. Tazama Daudi. Daudi ametawazwa kuwa mfalme akiwa bado kijana. Hawa ni vijana ambao labda walikuwa katika teenage or maybe they are early 20s. Na tazama pia kama wazazi tazama umuhimu wa kumlea mwana kwa njia za kiungu. Kwa sababu mimi mawazo yangu ni kwamba sababu ya Danieli na wenzake kukataa kula hiki chakula si kwamba kichakula kilikuwa kibaya, lakini ilitokana na jinsi ambavyo wamepata malezi. Wanajua kwamba kama kuna chakula kimepewa miungu huwezi kula. Kama ni mnyama ambaye amechinjwa, kuna wale wanyama ambao ni clean and unclean. So Danieli na wenzake hata wamepewa majina. Na kuna vitabu kisoma vingine vinaeleza jinsi ambavyo haya majina yalihusiana na miungu wao. Belshazzar anahusishwa na mungu fulani. Abednego inasemekana kwamba alihusishwa na huyu idol anaitwa Nebo. Tunasema namna gani? Kwamba mwanzo, if you are writing anything, that one, in making our decisions, we have to consider, which is the point that I want you to note, ile point ambao tutanote, tutandamana pole pole, sovereignty and the supremacy of God. Sovereignty and supremacy of God. That God is fully in control in all that happens. He is the possessor of sovereign will and power. Tunasema namna gani? Hawa vijana ni kama sawasawa na hawa wana Israeli ama hawa wana Gaza ambao wanashambuliwa sasa hivi. Kwamba kuna hali ambayo utajikuta kama hawa akina Daniel, akina Azaria, unaweza ukajipata katika situation ama hali ambayo wewe hujachangia lakini umejikuta ndani yake. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu, kwa mfano angalia ukubwa wa Mungu, na ndio maana hata tunamuita King of Kings. Jehoakim ni mfalme. Nebukadnezar ni nani? Ni mfalme. Lakini unafika wakati kwamba Mungu anaamua namna gani, kwamba ule ufalme wa Jehoakim atauchukua na mpandie nani? Ampatie Nebukadnezar. Bado ni Mungu. Pia tazama Danieli na wenzake, Daniel and the four young Hebrew men. Mungu ndiye amepatiana ufalme. Mungu ndiye amefanya hawa vijana waende exile. Kwa hivyo wako katika nchi ya ugeni, wako katika nchi ya utumwa. Lakini swali ambalo tunaweza kujiuliza ni je, Mungu amewaacha? Hebu tuandamana nami tuangalie verse 9 tafadhali. Je, Mungu amewaacha? Verse 9 inasema namna gani? Now God had caused the official to show favor and sympathy to Daniel. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni mwa huyo mkuu wa matowashi. Ndugu na dada, ningetaka kukuambia hivi kwamba kuna hali ambazo utajikuta kwazo katika maisha. Hukujitakia mwenyewe kama vile akina Danieli, lakini umejipata tu. Lakini roho wa Mungu angetaka kukuhimiza asubuhi ya leo kwamba hata katika ile hali Mungu huruma zake, fadhili zake bado zipo. Isingalikuwa hivyo, basi Biblia imesema aje? Ati Mungu akamfanya. You know God caused.
are captives, hawa ni watu wamechukuliwa mateka. Hawa ni watu ambao wako katika nchi ya kigeni. Lakini kwamba, labda tunaweza pia kusema hivi. Kwa sababu ya msimamo ambao Danieli wamechukua na wenzake. Kwamba, we are not going to defile ourselves with the food that has been offered to idols. Sisi, hatuta jitia najisi kwa kula chakula ambacho kimetayarishiwa miungu. Nalo kutokana hilo Mungu anafanya nini katika hiyo verse 9? Anasema nani? And now, God had caused the official to show favor and sympathy to Daniel, that our obedience to the word of God will cause us to find favor even when our oppressors and even enemies, Daniel and his colleagues, were in exile, yet God caused favor upon their lives. Na hapo hapo tukiwa pale, wacha tuulizane swali. Chakula kinaweza kuonekana kuwa kitu kidogo. Danieli wamechukuliwa wako katika nchi ya ugeni, wameambiwa kwamba hili ndilo haya ndio matarajio yetu, wanapata mafunzo na mambo mengineyo. Na kwa hivyo swala la chakula lingeonekana kama ni swala dogo. Na hili kwangu mimi ni kama Mungu alipoona kwamba hawa vijana wameamua kwamba hawatajidajisi. They got favor in the eyes of God. And therefore, kwa sababu wamempendeza Mungu katika kutia hayo mambo madogo, basi naye Mungu anatumia uwezo wake kuwapatia favor beleni ya wale watu wamewashika. Na kwa hivyo, angalia kwamba Danieli na wenzake walipofanya maombi haya. Yeah, wanamwambia huyu jamaa namna gani? Wewe turuhusu tukule mboga kwa siku 10. Turuhusu siku ngapi? Siku 10. Utulete, utuangalie pamoja na wenzetu ambao wanakula hizo hivyo vyakula vya mfalme. Na ukikiwa hatutakuwa tunapendeza, basi utafanya uamuzi. And God one gave them favor. Kwamba wakati tunapotii Mungu, hata katika mambo madogo. And you know, there are these small things that we know. Eh? Kuna haya mambo madogo ambayo sisi tunayaita madogo. Na ambayo, wakati ambapo unayapa nafasi, that is why you even ruin your character. For example, tuongee mambo ya nini? Ya corruption katika nchi hii. Mtu amki asubuhi moja anaiba mabilioni. Lazima kuna nini? Kuna mwanzo. Lazima kuna kitu kimeanza. Kwa hivyo ni kama roho wa Mungu anatuambia aje asubuhi ya leo kwamba sisi kama Wakristo ndio tuko katika dunia hii, lakini sisi si watu wa dunia gani? Wa dunia hii. Na tazama, Mungu hakuwatoa akina Daniel kutoka kwa sababu wametii. Mungu hakuwarudisha katika Yerusalemu, Mungu hakuwarudisha Israeli. Aliwaambia bado mtakaa wapi? Mtakaa hapa. In fact, Daniel never went back to Israel. He died in exile. Na tutasoma maneno ya Yeremia wakati alipokuwa anawaandikia wale wako katika uhamisho. Kwa hivyo tunasema namna gani? Kwamba ikiwa tunataka favor ya Mungu, ni kwamba ile character yetu, yale mambo tunafikiria tunafanya. Kwa mfano hii nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya. Utasikia watu wanakufa kwa sababu ya kiangazi. Lakini ukienda kwa rekodi za serikali, kuna damu zimechimbwa. Ama ni mimi tu anaona news. Damu zimefanya nini? Zimechimbwa. Unaenda kwa hospitali zingine, unasikia gate yenyewe, mchungaji Ochieng, ni ya milioni sijui 25. Sasa watu walikuwa naulizana kwani hii gate, ni kama ukiingia tu imekufanyia scan. Hatua ya kwanza imekufanyia nini? Scan. Hatua ya pili imeandika medication. Hatua ya tatu hata umepona unatoka. 25 million to construct a gate. Kwani amkusikia wheelbarrow ina cost 1200? Jina la Bwana lipewe sifa. I'm not a politician, neither am I on a political platform. Hii ni nyumba ya Mungu. Lakini ni kwamba haya mambo ambayo yanaanza kidogo kidogo, labda Daniel waliamua tukishaanza kula hiki chakula, basi tumeingia katika system ya nini?
ya Babilonia. Kwa hivyo wakasema hapana. Kwa hivyo hata sisi kama Wakristo inatubidi tujue kwamba ndio tu wa dunia hii ama sisi tuko katika dunia hii lakini sisi si wa dunia hii. The second point there, you can note, make a choice to please God. Now, choices, we talked about choices. And there is such a saying that choices have what? Consequences. Yani, ule uamuzi wote ambao tutakaufanya, una madhara yake. Yanaweza kuwa matokeo mazuri ama mabaya. Na kwa hivyo, angalia hawa wenzetu, waliamua wao kwamba watamfurahisha nani? Mungu. Kwa hivyo, Wakristo wengi utapata kwamba, wanapojipata ambapo watafanya uamuzi. For example, those who are in the corporate world. Wale ambao wako katika makampuni, mashirika mengine ya serikali. Utapata kwamba lazima ufanye uamuzi. Ndio hizi pesa zimekuja za project fulani, milioni fulani, na una huo wajua corruption na Kenya ni ajabu. Sijui nani aliona news jana, kuna mtu amepoteza gold yake na si mara ya kwanza. Ndani ya mabox amewekewa mawe, amewekewa nini? Wa Kenya hatari ya kwa usalama. Yani gold imetoka all the way from Liberia. Imepotelea tu hapa Nairobi. Nairobi hii tu na si mara ya kwanza. You find that Christians, we have John, Peter, Paul and all the others kwa church. Wamejaa kwa kanisa. Lakini unapoingia kwa yale maofisi, sijui kama unajua kwamba kuna mtu ambaye unaweza kujaribu kumwambia kwa ofisi yake Bwana asifiwe, unasikia mchungaji hata ujui amesema ni kwa, because watu kuna sister yangu huwa ananiambia hivi kwamba watu wanavaa masks. People are very good at wearing what? Mask in church. Yani wakati watu unapata kwamba wana sura tofauti tofauti. Kuna sura ya kanisa, kuna sura ya jirani, kuna sura ya kazi, kuna sura ya mtaani na namna ile. Kwa hivyo inakuwa kwamba Wakristo wengi ni nadra sana, ni vigumu sana wafanye uamuzi wa kumpendeza Mungu. Na pale pale utapata Wakristo ikija kwa mfano hata ni kutangaza faith yao, imani yao. Mimi ni mwalimu, lakini sitaki wazazi wajue nimeokoka. Lakini si mimi. Sisi tulikuwa hata na maombi siku ya Friday. Na tukabarikiwa sana. Jina Bwana ipewe sifa. Si mama imara sema Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ili hata vitendo vyako ambavyo unafanya kwa hiyo ofisi vikutetee. Si kwamba tunatuambia tu. Maana Wakristo wengi utapata kwamba akiwa kanisani ni mzuri, akiwa katika ushirika ni mzuri, lakini akienda kwingineko hata uwezi kusema ni yeye. Kwa hivyo ni vizuri kama tunafanya uamuzi, fanya uamuzi wa kufanya nini? Wa kupendeza Mungu. Na pia pale pale tuombe Mungu atupe busara. That's the fourth point. Pray to God to give you wisdom. Hebu tuweke Psalms 111. Psalms 111 verse 10. Zaburi 111 na mstari wake wa 10. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana ufahamu mzuri. Sifa zake za dumu nini? Church. Sifa zake za dumu nini? Weka kwa Kiingereza. Weka kwa Kiingereza, NIV especially. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. All
follow his precepts have a good understanding. To him belongs eternal life. Where are we talking about wisdom? Look at Daniel. Mwangalie Daniel hekima waliokuwa nayo. Hawakuanza kung'ang'ana na wale watumishi. Alimwambia sisi tunaomba. Maybe in humility, kwa kunyenyekea, akamwambia namna gani, sisi tunaomba tusikule hiki chakula cha mfalme. Fanya kutupatia mboga na baada ya siku 10 utuangalie. Look at that. And it also means that if you are in this world but you are not of this world, it means that hata kesho utakuwa kwa hiyo ofisi unaenda. Utakuwa bado kwa hiyo kazi unafanya. Na bado mta interact, mtashirikiana na watu gani, hao. Ama sasa kesho utaacha kazi kwa sababu jambo limefanyika. Bwana asifiwe. Are you going to quit your job tomorrow without knowing where you are going just because there are things going on? Kile ambacho tunahitaji ni hekima. Tazama hawa vijana anajua kwamba kwa sababu shida ni chakula. Nimepata malezi nikijulishwa kwamba nisile chakula cha miungu. Nitaongea na huyu nani? Mwangalizi. Namwambia mimi sitakula hiki chakula. How do we, sisi wakati tunapojipata katika hali kama zile, tunafanya namna gani? Wewe fikiria kama Danieli wangesema moja kwa moja, we are not going to eat this food. What would have happened? They would have been killed. Isn't it? Na ukisoma kitabu kizima cha Danieli, hatuambiwi kama waliendelea kula, ama kuna wakati waliendelea kula chakula cha, hatujaambiwa walikula chakula cha mfalme. Lakini ukweli ni kwamba ukisoma, wakati walipoletwa na dio hiyo verse tulikuwa, baada ya kula chakula, tuweke mstari wake wa 15, verse 15. Verse 15, mstari wake wa 15. Baada ya kula hizo mboga na nini? Hata mwisho wa zile siku 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi. Na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Look, wajua neema ya Mungu, nitasema na naweza kurudia mara nyingi, inakutosha. God's grace is sufficient. Hawa wanakula nyama choma, wanakula pizza. Ni pizza. Wajua sisi hatujazoea. Haya. Wanakula pizza, wanakula choma, tumbukiza zote. Lakini baada ya siku 10 hawa vijana wamekula boga, walikuwa naonekana kuwa na afya zaidi kuliko wale wamekula hicho chakula. Neema ya nani? Neema ya Mungu. Hata unaweza kuona mtu hapa anang'ara. By the way, katika falme hizo, kule kuonekana umenona ilikuwa ni ishara ya afya nzuri. Na ndio maana walikuwa napewa kile chakula. Maana baada ya miaka 3 mfalme angetarajia kupatana na vijana ambao wamefanya nini? Wako na afya, wamenona. Lakini sivyo. Tunasema namna gani? Kwamba huenda hali ambayo wewe unajikuta kwayo, na watu wakikuangalia watafikiria huyu mama zile pesa ako nazo hazina mfano. Watafikiria huyu jamaa zile pesa ako nazo hazina nini? Hazina mwisho. Na ni neema ya nani? Neema ya Mungu. That is why we are talking about making choices. That wakati ambapo unafanya uamuzi, ufanye kwamba, ujue kwamba huenda uamuzi ambao unaufanya si wa kila mtu. Indeed, Christians, we are not supposed to follow the trend. Are we? Kwa sababu kila kitu, mtu anafanya kila kitu, na sisi si kwamba hatufai kufanya. Could you put for us Psalms 33? Tuko karibu kumalizia. Psalms 33, verse 18. You could also put that point as fear of God gives wisdom. Or wisdom comes from
tazama jicho la Bwana likuwa wao wa mchao wazigojeao fadhili zake. Kiingereza, Psalms 33:18. But the eyes of the Lord are on those who fear him, on those whose hope is in his unfailing love. Hekima 1:11 imetuambia kwamba the fear of the Lord, yani wakati unapomwogopa Mungu. Akina Danieli wakaamua kwamba hapana, si kwamba hiki chakula hatuwezi kukila, lakini kwa sababu tunamwogopa Mungu hiki chakula hatutakila. Dio naambiwa hii deal ni nzuri, naweza kutoka hapa na milioni moja, lakini kwa sababu namwogopa Mungu hii deal wacha ifanye nini iniondokee. Dio hizi dawa tunaweza kuuza, lakini kwa sababu namwogopa Mungu hizi dawa zimekuja kwa ajili ya wagonjwa, hizi dawa mimi sitashiriki katika kufanya nini kuzitoa. The fear of the Lord. It's not that you are fearing those people, but you are doing it because of fearing the who? Fearing God. That verse 33 says that but the eyes of the Lord are on those who fear him. Now, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yani Mungu anakuambia namna gani kwanza ndiche. And this fear, and I think I could have said this before. Labda nimesema hapa mbeleni. When we talk about fear of the Lord, tazama hata Biblia ya Kiswahili haikusema ongea juu ya kubogopa, inaongea juu ya kumcha Mungu. Fear in this context brings the element of awe, A-W-E, reverence. Yani si kumogopa kwa yale mambo anaweza kukutenda mabaya, lakini kwa jinsi ambavyo unamheshimu, kwa jinsi ambavyo unamuenzi. Kwa hivyo is that kind of fear, the fear of the Lord. Not because our God is a dictator who wants to finish us, lakini tunaongea juu ya huko kumcha kwa sababu ya ukuu wake, kwa sababu ya jinsi ambavyo unamuenzi, basi una. Kwa hivyo, but the eyes of the Lord are on those who fear him. Yani ati Mungu akiwa mbinguni, hey, kuna watu wameniombea. Kuna watu wameniombea kweli kweli. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nimepata mwingine anagawa mashamba pale. Praise the name of the Lord. Lift up your hand. Nipungie mkono. Salimia jirani. Muulize kama tuko pamoja. Kuna mtu hajauliza jirani yake. Yes, tunamalizia. Don't worry. Hata hiyo group utaenda na utawakuta. Hautachelewa. Kwa hivyo tunaongea juu ya ati Mungu akiwa binguni, macho yake anaangalia huku duniani. Anaangalia duniani. Nani anamcha? It's like when the Lord is seated on his throne, his eyes are cast on this world, checking on those who fear him, those who revere him. And what is that? What does that verse end by saying? That on those whose hope is in his unveiling love. Kitu kingine tunaongea bado juu ya hekima. Danieli wamekataa chakula, lakini hawakukataa masomo ya nani? Waliokuwa napewa. Wisdom. Because it is this education that also enabled them to rise in the ranks. Yani hatuwezi sema, wajua mnaposikia maneno ya Boko Haram. Boko Haram, nchi ya Nigeria. Wanaongea juu ya kwamba elimu ya kizungu ni baya. Utasikia pia kule Shakahora walikuwa naambiwa watoeni watoto wenu wapi? Shuleni. Elimu ni baya. Kuna jina ambalo tunatumia msimamo kama huo, na hilo jina ni upumbavu. Ni ujinga, ni ubaradhuri. Sisi ni wa dunia hii, lakini huwezi kusema kwamba hutasoma, hutaenda hiyo interview ati kwa sababu umeomba, hutaenda kwa hiyo interview, hutafanya bidii. Mungu angalia kina Danieli, masomo walipata sawa sawa, na hata walipokuja kufanywa mtihani,
tusituite mtihani, walikuwa bado wanafanya nini? Walifuzu vizuri. Na point ya mwisho, tukimalizia, ni kwamba kila kitu katika dunia hii, na hata mhubiri alisema hivyo, there is a season for every activity under the sun. Yani katika dunia hii hakuna jambo ambalo kila kitu kina muda wake. Na kama ule muda Mungu ameamua utakuwa kwa naomba hata kama utasahau mambo mengine, hii point ya mwisho usisahau. Kwa Mungu kuna wakati ambao atatuweka katika hali fulani. Na tumehubiriwa hapa tukaambiwa namna gani, ni wakati unapopitia hilo jangwa, kuwa katika roho ujue haya ni mapenzi ya Mungu ama si mapenzi ya Mungu. Maana wakati Israeli imevambiwa na watoto wamechukuliwa, labda tugetarajia sisi, na hii ndio shida ambayo tuko nayo sisi wa Kristo wengi, kwamba hii hali nimeomba Mungu ataisuluhisha kesho. Wakati mwingine Mungu atakuacha katika hali fulani kwa muda ambao amekusudia yeye. Tuwekee Jeremiah 29 tafadhali. Naweke kwa Kiingereza kwanza. Jeremiah 29, hatutasoma yote, bali nataka tusome kutoka 4. Kuna maneno tunajua vizuri sana ya Jeremiah 29:11. For I know the plans that I have for you. Have you ever asked yourself before it came to that what was going on? Now let me give you a very brief. Wacha ni kuambia kifupi. Baada ya Waisraeli kuchukuliwa na wako uhamishoni, wengine walitazamia kwamba Mungu atawarudisha mara moja. Na kwa hivyo wakati wakiwa pale, wakawa na matumaini kwamba hawakai sana. Kadri navyo sisi, tunapokuwa katika hali fulani na umeomba na unataka Mungu akutoe katika ile hali. Lakini wakati mwingine, Mungu uchukua muda wake. Tazama vile Mungu alituma Yeremia, aambie wale walikuwa uhamishoni akina Danieli. This is what the Lord Almighty, the God of Israel, says to all those I carried into exile. Take note. It's the Lord himself who is saying, I carried into exile from Jerusalem to Babylon. Let's go on. Build houses, settle down, plant gardens, and eat what they produce. Hawa ni wale wako uhamishoni, wameambiwa jengeni nyumba. Hata pandeni mimea. Endelea. Build houses and settle down. Kindly, let's try. Marry. Hawa ni watu wako uhamishoni, wanataka Mungu watoe haraka, lakini waambia kwanza tulieni, jengeni manyumba, pandeni hata mashamba, hata oeni. Marry and have sons and daughters. Find wives for your sons and give your daughters in marriage so that they too may have sons and daughters. Increase in number. Oi, my friend. In number there. Do not decrease. Now let's go to 7. Also, seek the peace and prosperity of the city to which I've carried you in exile. Yani nyi mko uhamishoni, hawa diyo wali wachukua, diyo wanawateza. Ombeni hiyo nchi iwe na amani. Pray to the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper. Endelea. Yes, this is what the Lord Almighty, the God of Israel, says. Do not let the prophets and diviners among you deceive you. Do not listen to the dreams you encourage them to have. 9. They are prophesying lies to you in my name. I have not sent them, declares the Lord. 10. This is what the Lord says. When the 70 years are completed for Babylon, I will come to you and fulfill
fulfill my gracious promise to bring you back to this place. Last 3:11, hii kila mtu tunajua. For I know the plans I have for you, declares the Lord, are plans to prosper you and not to harm you, are plans to give you hope and a future. Take us back to 10. Miaka ngapi? Waigire miaka ya dhira ni woka guturora purori wa Israeli. Nore wa eto ne toro ni wikite magegania dige ota utaridia ni wikite magegania. Miaka ngapi? 70. 70 good years. And that is ndio maana Mungu anawaambia msiwe na haraka. Mimi ndio niliwabeba. Biblia imesema. Mimi ndio niliwabeba na msiwe na haraka ya kurudi. Kwamba hii lakini the most important thing is ahadi zote za Bwana ni za kweli na amina. Ni za kweli na amina. Na baada ya muda huo kuisha, ndio wana Israeli walianza kurudi wakiwa na kina Zerubabel, wakina kina Ezra na hata Nehemia wakiwa. Maana walitoka safari tatu na walirudi katika makundi matatu. Kwa hivyo ile hali ambayo umejikuta kwayo, whatever situation you are in, mimi sijui, ni roho wa Mungu amekunenea. Ule ujumbe muhimu ni kwamba wakati wake wa kuisha itafanya nini? Itaisha. Kwa hivyo ni vizuri tunaomba Mungu atupe hiyo busara, atupe na hekima. Tumche, kwa sababu hata ukisoma kitabu kile cha Danieli mpaka mwisho chapter zote, hakuna mahali ambapo Danieli alirudi. Lakini pia alitumika na Mungu, kwa sababu hata ule unabii ambao Danieli alitoa, baadaye mwingine ushatimia na mwingine ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona ni bado. Kwa hivyo asubuhi ama adhuhuri ya leo ni tuseme namna gani? Kwamba omba Mungu akupe ujasiri. Mwanzo uhakikishe kwamba njia zako na zake ziko sawa sawa. Umche Mungu, umuogope. Neno lake liwe ni taa ya miguu yako. Kwa sababu hata kama iwe hali ni aina gani, Mungu anakuambia kwamba wakati wake utafika mwisho.